Amerani yo kule manakoro siyaliro ba Niko abu atetense litukule alamisa sensema ya nyosie kutoka sebunge ya nyalibali chache county ya Kisi Sabarai au babi ateba wikirana elio koba kiroli Asama amerani ayo gati ya bo nomu nyakirugu sekiumbekia ASK Kefa Unduso Omosi isi elija ubori amo na abande Niko basi ingirirete ubuja bubulemi asabamenye na kotea bubulemi na buo egetekio magongo aso kugendereria igoro ya mangana yubulimiase kaunti ya Kisi asa mangi umoliketo Ruth Kemto tigato manye na asilira wali anyosiani yogotoka ase bunge nyalibali chache imeye kaunti ya Kisi Robiwa mameranio yoko rosia lirawana kole magati ya vantava nene kegoliege keni gubwa tetense abuli tukoligoro. Umochaman buwe ASK South Nyanza Branch Kefa Onduso. Umo CEC Elijah Wari hamunabara ibanda vange babete wa wikirana elikoba kiroli asa mameranio yu. Omochaman Kefa Onduso ni gaire tomo gokoye aso korre kegolie kegwe sokia asa mamerania yu. Asa toge dirituke liko balitukulie ngencho ase kilia tebe tebuna bali miabange mbanyo leta maigeli yu igoro yoko roseli raba. Iliko batayale uche kokora obosimeki. Siku ya leo vile umeona tumekua na mashindano ya kulima. Tumeangalia vile wakulima wa umri wa chini wamelima, vile vile tumeangalia wakulima watu wazima vile wamelima wakitumia jembe za mikono. Ng'ombe zimelima pale na vile vile tractor zimelima pale. Siku ya leo imekuwa ya maana sana kwa sababu tumekuwa tukijifunza jinsi ya kutayarisha shamba kuanzia kufyeka, kulima, kilichobaki sasa ni kupanda. Nikamenda tego tababu na habu bonsi babe tababu yi asa mamerani ya yumbe nyolete chisatifiketi chobo bui. Na kulenda baliba tababu yete niko banyolete chisatifiketi chobo kora ama mamerani ya yu. Judges wetu wamekua wakifanya judging na ninaamini kwamba matokeo yako tayari na wale ambao wamekua washindi watapewa vieti vya kushinda na vile vile zawadi nyingineo. Lakini wote ambao walishiriki hata iwe ukushinda, tuko na ile certificate ya kushiriki. Kwa hivyo wale wote mulishiriki pia mtapata nini? Certificate. Asense mnyayo musi isela ijo bori ni go erete ubya bwo kole malira baguchia se abali mibonsi ikati yabo gutange megoko te basa gweta a se chinde mero anene kirembule nyingi gutu. Why do we have to plow or open that land? Okay, one is for water retention, ingine to avoid a situation whereby there is runoff. Kukinyesha maji ndio isi sombe udongo kuelekea chini. Ni gaba bolia bonsi kwa mwoki getambo kiro na kole momo gondonde bwensi obo mwoki kosomo nene ili banyari kwa bakwe nyole ra enda gira jabo ya kira lituko. Kama kuna shamba nyumbani ijukue iwe chukumulako uchukue jembe ulime kidogo na wewe ukue na your small place ambao unapanda vyakula ama chakula. Nonye nabo niko bae reto buja buo kukoro bole miigati ya bo kwenye ole rendagira kwenye ole rengelia amona yanda mange ase babo retibonsi banyaleka waba kwebwatera niya aso bole mi mune nchere ya moyo kwenye ole rengelia ya bo ya kira lituko. Tukifanya huo kulima vizuri tutainua mazao na hiyo mazao ndio itaweza kutupatia wa manufaa, tupate chakula ya kutosha, tuweze kujiajiri, tupate pesa mfukoni na tupate vitu ya kupeleka kwa industries. Kinko reporter ya Gita Sengeta ya TV, inche Ruth Kemun.